Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Naona hali ya hewa leo kidogo angalau Mungu ametujalia, inaonekana ni nzuri. Kuna kajua kidogo na kabaridi kidogo kwa mbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu hii mechi ni mechi ambayo tumeisubiria wana Simba kwa hamu zote, kwa sababu hii mechi imeahirishwa karibia mara 3. Lakini naamini kwa jitihada za Mwenyezi Mungu leo mechi ndio inaenda kuchezeka katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karuta jijini Arusha. Sisi kama mashabiki wa Simba Sports tuliopo hapa Arusha, kwa kweli ni mechi ambayo tulikuwa tumeisubiria sana na ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji sana. Na hisi wakati wenyewe ndio umefika kwenda kufanya ubaya ubwela. Na uzaona kama wana Simba tulivyojazana hapa mapema tu, hatuna jambo dogo kwa ajili ya kuja kufanya shughuli yetu leo kuipambania timu yetu. Kwa kweli sisi tumekuja hapa kuonyesha hamasa kwa ajili ya timu yetu, ndio maana unatuona tuko kwa wingi hapa. Naamini kila kitu kimeenda vizuri, mambo yatakuwa poa. Ushindi wa TRA mimi mwenyewe niliufurahia kwa sababu amefunga watu ambao ndugu na nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi wenyewe wale walivyofungwa, hata mimi siku ile nilikuwepo uwanjani kwa upande wa TRA. Kwa siku ile niliwasupport TRA kwa sababu walikuwa wanamfunga mtu ambaye si wenyewe wana Simba hatumtaki. Kwa sababu ni mtu ambaye ana design fulani za udamu wa kule upande wa pili. Kwa hiyo akifungwa sisi tunaenjoy. Hicho kitu ya kwanza. Kitu cha pili, TRA kwa leo sasa watatusamehe. Sisi tumetoa sare, ni mechi ngumu leo tulicheza, lakini kwa mechi ya leo sisi sio mechi ya kupoteza tena, kwa sababu ukiangalia kweli mchezo utakuwa mgumu, kwa sababu hakuna mechi rahisi. Sasa hivi kila mtu anajipambania, kila mtu anataka ashuke daraja, huyu anataka ubingwa. Kwa hiyo kila mtu anataka ajiweke kwenye nafasi nzuri. Ukiangalia TRA sasa hivi wana fomu nzuri, lakini sisi tuna consistency nzuri. Tumetoa sare mechi na Azam, lakini haimaanishi kwamba sisi labda mchezo wa leo tunaenda kupoteza. Mimi naamini mechi ya leo tunaenda kushinda, kwa sababu hatuna matokeo zaidi tunayohitaji zaidi ya ushindi. Ukiwa unahitaji ubingwa, haitakiwi upoteze point yoyote kwa timu kama TRA. Yaani kama unahitaji ubingwa, timu kama hizi ndio mechi za kushinda. Mechi za Simba na Yanga, siyo ya Azam, hizo mechi ambazo zinaweza ikatokea 50 kwa 50. Lakini mechi ya leo TRA, siyo ya kina Coast, JKT, hizo ndio mechi za ubingwa, sababu kwanza ndio wengi. Ukipoteza point kwenye mechi kama hizi, ina maana tayari unajiweka kwenye wakati mgumu wa kupoteza ubingwa. Kama tunahitaji ubingwa, lazima tushinde mechi ya leo. Na ndio maana wana Simba tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wetu. Jinsi wanavyotuona tulivyojaa hapa, na wao wenyewe watakuwa na morali kwa ajili ya kutamania, kwa sababu tunachohitaji zaidi ni ubingwa msimu huu. Hatuwezi kubali kupoteza pointi kwenye mechi ya leo. Hivi jana alishinda kwa sababu hata sikumbuki. Sasa ukiangalia mechi ya jana, ndugu yangu, hata wewe mwandishi wa habari, unaweza kweli mechi ya Yanga na Pamba kweli asishinde kweli? Yaani wewe anacheza Yanga na Pamba, anacheza Singida na Yanga. Hiyo mechi matokeo si yanajulikana kabisa pale ana pointi 12. Kwa hiyo mechi kama ya jana sisi ni mechi ambayo haituumizi. Ila sisi tunaamini kuna mechi ambazo Yanga lazima atagota. Kuna mechi na Azam, kuna mechi na kina JKT, kuna mechi na kina Coastal Union. Hizo timu ambazo ziko kwa ajili ya kushindana. Lakini wale ni familia. Kwa hiyo mechi ya jana tulikuwa tunajua wale jamaa maneno mengi, lakini pointi watagawa. Hiyo haituumizi moyo wala haitukatishi tamaa, kwa sababu tunaamini sisi tunajipambania sisi wenyewe kama sisi. Sisi hatuna undugu, hatuna ushirika na mtu yoyote. Sisi tupo kwa ajili ya Simba na Simba inajipambania yenyewe, na tunaamini yeye okota atakavyookota. Sisi tutaokota za kwetu, na hizo alizonazo tutaenda kuziokota tarehe 3. Yaani tarehe 3 ndo tunaenda kuzichukua, ili ngoma tunaiclear hapo. Tunaenda kusawazisha. Yaani tunasawazisha kwa goli mbali sana. Tarehe 3 mwezi wa 5 ndo tunaenda kuchomoa. Mara zote imekuwa ni hivyo. Mmekuwa mkizungumza sana. Mnapokutana na Young Africans mmekuwa mkitepeta. Mchezo wa mwisho mlitoa sare. Hili linakupa uhakika gani kama mnaenda kufanya vizuri katika mchezo huu? Namshukuru Mungu, ni kweli umeniuliza swali zuri, swali ambalo nilikuwa natamani niliongelee siku zote, niliulizwa ili niongee. Ukiangalia katika mechi zote watu wanakuambia Simba amefungwa dabi 6 na Yanga. Kwenye dabi 6, ndugu mwandishi wa habari, kama unaangalia mpira vizuri, unafuatilia mpira, tumefungwa dabi hizi. Dabi ya msimu uliopita ambao tumefungwa goli 2 kwa uzembe wetu, na dabi ambayo tumefungwa goli 5. Lakini hizo dabi zote hatujafungwa kwamba Yanga ana uwezo wa kutufunga. Nadhani unaona kilichotokea Zanzibar. Kilichotokea Zanzibar tumefunga goli, refa kaweka mfukoni. Leo hiyo mtu anakuambia sijui amefungiwa, hata kifungiwa hisi haitusaidii kitu. Kwa hiyo Yanga hana uwezo wa kutufunga sisi. Labda yatokee mapicha picha, na mwaka huu tumeamua hakuna mapicha picha yawepo, lakini tunaishi nao mpaka tone la mwisho. Ubingwa mwaka huu tutauchukua na lazima tumtandike. Ametupeleka Zanzibar kimagumashi na tukakubali. Tukaenda kumpelekea moto. Refa kaweka goli mfukoni, kaondoka nalo, lakini tunawaahidi tarehe 3
Lupaso kwa Mkapa, tunawachinjia hapa kwa sababu sisi ndio wenyewe na sisi ndio wenye maamuzi. Hiyo ni mechi ambayo tunaenda kuwafanyia ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndio umeanza msimu huu kwa sababu kwanza tunaamini tuna wachezaji washindani, tuna timu nzuri, tuna kocha mzuri, tuna kila kitu vizuri. Viongozi wetu wameamua kuwa serious kwa ajili ya kumamania Simba kwa sababu wamechoka matusi kutoka kwa mashabiki zao na kejeli kutoka za upande wa pili kwa sababu sisi tumechoka. Kwa hiyo kama tumechoka na wao wameamua kupambana, ndio maana dirisha dogo wamefanya saini nzuri karibia 6-7 zote ambazo zimekuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo sisi tunaahidi msimu huu ni wa Simba kuchukua ubingwa, hakuna kitu chochote. Wajiandae, tarehe 3 ndio tunaenda kuokota na sio maneno wala sio story. Awe Kayoko, awe Arajiga, awe Risasi, mwaka huu tutaishi nao mpaka tuna mwisho. Hatuwezi kukubali, yani hatuwezi kukubali kuonewa, hatuwezi kuwa wanyonge kila siku. Kwa hiyo mwaka huu mwaka kufanya makubwa. Kwamba wamewafunga hali mara mbili tu, lakini mara zote ni Africans wametawaza ubingwa. Wewe pia umeongoza kwa kumchangia alama nyingi kuliko hata kigogo mwingine mkubwa yoyote. Ni kweli. Hii imekaje kwa upande wenu na kitu kinawaaminisha kwamba tarehe 3 asilimia 100 ambazo umezungumzia wewe hapo mnaenda kufanyia ubaya? Swala la kumchangia pointi nyingi ndio hayo wanayozungumzia. Unaweza ukamchangia pointi nyingi kama refari ni Arajiga. Lakini kama marefari wanacheza mechi serious kama wale Waarabu waliokuja, unafungwa mechi uongee kwa sababu unajua hapa nimefungwa kweli. Lakini kama marefari wakina Arajiga kweli ndio inaonekana sisi tunachangia pointi nyingi kwa sababu sisi hatuna janja za kufanya eti tufanye janja si nje ya uwanja. Sisi tunataka boli ichezwe, penalty kipatikane iwekwe, hii goli likiingia liwekwe. Lakini kama mapicha lakini tunaamini mwaka huu makondokando hatuyataki, tunataka boli ichezwe uwanjani. Na kama boli ikichezwa uwanjani, tunaamini mwaka huu ndio maana tuna jeuri zote za kuongea kila kitu. Kama mwaka huu tunaenda kuokota pointi 3 kwao. Yeye endelee kuokota na sisi tuendelee kuokota za kwetu. Tunakutana tarehe 3. Bwana, shukrani sana, tusubiri mchezo upigwe. Tutakutana, mimi nitakutafuta. Hamna shida ndugu yangu, mimi nitakutafuta mwenyewe kabla hata nitakutafuta mwenyewe. Yaani dakika 90 tu mimi nitakutafuta, nitakuja mpaka hapo. Niko VIP hapo. Poa ndugu yangu. Shukrani sana.